Limited Real Estate. Oh, yes. Ya Mr. Duarte. Kumakoria, Dallas, Texas. USA. Urajiri ya kore negi ya haria odhiru. Ah, ni kore gyo odhiru. Nandi tole diye kukati. Kono ya Ben. Muzuri ya Ben. Ya. Yubu goko ni Texas, USA. Na Mr. Duarte. Nandi wigu ili adu ni baramutabura. Oh, yes. Ya, adualia ede ili Real Estate. Kile, he does not disappoint. Yes. Netukeneta munu. Nake Mr. Duarte atu nyititi yo. Lari atulekia. Na ni akena vyo newera witu. Netuara nagiria nake. Nani muthuri mwega. Muthuri mwehorele. Ndikari ya nwane kungogo. No abiririda. Gatuvia lirode. Dili uturi mwetaka muthuri wa. Gatuvia. United gatuvia. Yeah. Yes, mwehoreli. Tareke tobe tutige mauduma igi. Tobe to igwe. Chala si chai shindo wana kukula chakula. Chakula itai ni shinda. Chakula! Lakini mbasubua mudusi. Mudusi tangu chusi amenyamasa. Ah, okay. Stress inamushika kaki mami. Mudusi juu ni mwongeresha kama mwanamke mwenzake. Unaona hata akili yako haiko huku iko mbali. Ni nini mbaya? Mtu ndio ndo. Yaani kama akili yako sijui iko iko sijui iko wapi akili yako. Huko mzima. Yaani hata chakula uchakula ile nilikuletea asubuhi. Ninakula mtu. Kuna kitu inakusumbua kwa kichwa yako? Ya boke mbudu daga maudu mako mbeni ya kwa sari mbudu. Unajua ta nimeanza kushangaa. Kwani tangu unyolewe akili yako ni kama iko huku vile ulikuwa. Afadhali hata urudishe nywele kama ni nywele inakusumbua. Nimekuletea hubugu ndio hii humbaga ile nilikaranga na mafuta. Nikakuletea ndoma ndio hii mandisi ile mdogo ile kidogo mkate lakini mami utaona buffet ya kukula. Utaki hata buffet. Hata nilikuwa nimekuja kukongelesha mandisi nyingine ndio. Ama unataka ile refu ya kutoka nyumbani? Nina kusumbua mdosi tuonge kabisa. Unajua mimi mwanamke kama wewe. Nina kusumbua. Nihabokeo na igi kuila mali ya maradhi. Unosu tule singa ya leo nomo gusikeke mami ito. Nini nina kusumbua mami wacha. Nini nina kusumbua. Wata kukonda saidi ya hivi venye umikonda. Wewe nagande wako nyongerela vena todo are. Leure uraji uria kiuria itana soki ya le. Nini kaigithi. Mali ya maradhi na mori. Kumaka ajia vire. So ni maudu maigi. Murame nyerete kweka maudu muri ele. Naliwa radhile hii na hii. Epo ni mtosi nipeleke poli poli. Tuende step by following. Kanjo alifanya nini? Kanjo ayuko. Saini mwesi ya pili sijamuona. Yendi anakusumbua. Na naona unaandika following hapa huko na karamu. Mimi kwanza uandike mshahara yangu hapo ya mwesi mbili. Ukiandika ya watu wote ukumbuke yangu. Sababu na. Ama unajifanya hapa ndio usinilipe. Anjua nini na wachua wakikuu munamukaka hivi. Munachua muko na mateni. Munaanza kugeuka watu. Unamuka unajifanya huko na stress. Ni nyaka mwana kwa kanyo ni ndeto hiyo no ni meba ne arago thindi ya guthire nake kangano no kama hende ku murume hiyo ni hana ati ari gutora kwa vudi uriku o ne akonje kama uruma inge moru fio o ne uru pio na ene kunyona eno ndi ami arora ge gate ya dakare kanjikare na thayo dakare kanyedwo ni wanyingereire ah pana ne uru. Ah, una que ora horadimo.
Hello? Oh, hey, ne kanji? Uy, ate? Unigwe na dena ninge. Kani ma dere kuma mau kori dere kuni ninge. Kani? Uzo ne kene buru warura ya. Ay. Ate jira kanya nya ate ya. Ate? Numa enve biaku. Uy, toma que dije que no, ni que cuan diario. Moraría na que. Ah, ne kanji. Lehe, motique ni tan a ver. ¡Eh, qué placer! ¡Mambos! Ajá. ¡Eh! ¡Ohanatia! ¡Eh, ure, ni guía que le haga corio a Natia! ¡Cama, una tica, una tica, mucha lengua, mi simpiria! ¡Cama, si no me auto, mamue, más si no me auto, mamue, mamaria, de la cuera, ya, boque! Ni de la meña, de murejete, adore o de malutagavira uco. Na maudomasioli, no macagia, o namo. Na no colequina hado de guaterere cana. Nego cohota cana. Nego api. Dino gata ni rabi, eh. No, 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 unasumbuliwa na pesa ama kanjo na kusumbua tuelewa na bisuni na kusumbua. Ni pesa ama ni kanjo ama ni. Ove, ni maradhu. Iti ya kanya, mimi kuweka maneno yenu na kanjo na bwana yako weka kando mbora mshahara nyambuke iwe. Tiyari. Sazile munacheka hapa na bwana yako munacheka na toka ngamba munakuja munafana hagini munafanya nini munafanya kilibres. Yote mimi na kuwaka nimenyamase. Kwa hivyo mimi siwe, usichanganye mapesa yako na kazi ya nyambuke kwa mshahara yangu. Mutosi. Okay, what? Eni, na guya kuma tene tora odikireirio kora wangadeti tamurengeti wa ye. Eni. Ni sawa, maudu meo koro mecho njo, ne gui kuruka. Sawa, sawa. Aya. Atene kia iwa? E, na edwe kire kamodu wa homo ke. Kade to iruta go itita mero ke, tene ke, madri. Atene, edo neko jirete anka kukuna kito ike adio. Di ure, gui. Aguna dago y tía de mole, de que hoy en camino de tu aliana caji. No, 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 daigua de haha, yo caja, daigua que hay oro a meda. Venga, mi lago, moca. No, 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 uni ndio maana kuleta uni mumba kana kuleta unapo katika akimani ndio unapo pata kitale tale kulianga ke andika mene tina kuandika mshahara yangu ya mwezi mmoja. Hello, hata upigia hata president mzee yangu tandilipo. Hata ndio yoko yoka ni yoko jela ni atia. Asa kaji tu tiara neiri ya ndera gari ya kumwali ya naga kugutire na netwa. Kacha hivyo tunakomaga hata tutagoma na mwili. Tutagoma tu. Okay. Okay. Sawa, sawa. Mshahara inaingia?
We tajeherera we. Tajeherera tehera haha. Tajeherera. Mbele kama utalifuta. Mungalia. Mimi hata kama utanifuta mdosi sikutanganye. Utanifuta kama nimeshiba. Mimi siyo sifariki na kilo 20 bila mna waki 10 najifanya hapa mna. Kati mama mto. Kabisa. Ndio tokea hapa. Mdosi hapa. Mtaweka. Mathiri macio ni maingiha muno mathiri macio no maingihe muno kila mundu arahurira ni ndeto cia mathiri tangangura kageto mamikumo atiga guthie kanitha we na ngoma muratwara no ngome urajeta ti ora ndora kanitha ni ndira ndwara mwe gondwara ni my mom ni ndira ku understand no na jwiri we yaku no ndona rai nini uguo no ambie gucemwo ni maroro magiku no na no ambie kuruta jwiri njeru ni mwana wako ngai ri ngai No, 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 Yuni na gea dembo demo e notice. Notice ya do. E ya nyumba hane. Okay, rĩu wamenya atĩrĩrĩ ũkawĩkĩrĩte inyatha ndũrĩ wĩra kana nĩ atĩa? Nĩ nginya na uniform ni adire. Ya adigo ta gũta wĩra tondũ wa nĩ cama wa wĩra nĩ mũcara. Nĩ kũnwa hũra mĩrĩ rutarĩ hĩtwo rĩ. Ona ĩkwa nĩ matharo mangĩ wa cama tiagĩrĩire. Ona ĩkwa ndĩ wocimani. Thengio karibu tena mwiroreri witu uria kuri yo ri ni turagutambura muno na tugakenio niwe twi haha mukawaine wa Luda Pub kana Luda Kakea uri just opposite to Rivers aria moy to Rivers ere bypass ine ya guthie ruiro na ni tukenete muno ni tondu ni matu sponsorite wega kindu kiregothe turatumira
neo makoreto magituruga merira no makorago no tugeta wa body shia gari na wira wothe wa body works kumara gikinya maudu mothe ma body works ni mekaga na ni maturuga merire ma twitter wega na kokanya mukaria gothe turari atagatufia gaka kindu gothe turite thini wa date ikorago iri iguru riao ni matunyitire wega na magai to have space kana magage to have venue ya gukorwo tugishutira movie no ni turamatambura niki ni tondu ni makorago na nema host agado mugikona event ikona thoni ikona graduation ohiki kana o event yothe gikorwo nayo mari na kiharo kiega kiri na indo ciothe na nimegukoma magigutungatira na mbei yao ni njega muno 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 tugatambura muno CEO wao uria utumite maundu macio mothe mahanike etago Joel Gachohe na ni mundu wa bata ni turake na muno tondu wa gutwitikira na gutuyukia na magatu maturuga meriki Katase of United Lily Estate ile ya Mr. Duati nikio tuhotete kumenyana na dwaya na magatu sponsa wega so leke tumba hewira agikobi nondu waku hau ni turakwirira ati ni andu bata walagire kumenyithia ndeto icio niki ndage kuririkanira ngwiya ndohe kana ngikuririkanira ukijane tu kwaria leo wethie wiraini wethie wiraini maundu maku ni ngwiciria kana nyabe nguhe compassare dia itari na mushara je ufaka uthia gati arumi hai ni diliona kirona na dondo anjo uda doka this month to go droka ujigire mushara pap pap nyabe thie out kogo nike muiru koreto o mundu oka ukamurekereria o mundu oka ukamurekereria ni mdu si dule wajira giri ya doa mwe. Ni ya doa mwenye na huku maka ajira gani ya kani dhaa gani ya kiri wa gaga. Mwaka kukuona digi maigata. Unless uke ujira tiriri ya doflani matika igire huku. Leune hede wa menya muiro ate adwa kani dhaa gani ya kani dhaa mauga ni ya kani dhaa. Nuu toyo ule wagiri une guka huku. Lugu adwa gimaroka makagia makaa. Eh? Ni ya doku contribute madhena ini maria denamo. Ati utuiki ati nawele uloko kahura gengere taki. Eh? Yani nione kawena kati ati di kuliha ni guliha. No niwe yomere liye. Niwe yomagire liye. Ona nyambo ketimulihe. Na ke madhara unota masiyo. So, ni muwete kire maudole ya mahana muiru. Tukutu kurahi ati ya nabele. Nisaki idrana tutu iziwe kurahi. Leo woka haha nguheruga no uria tukurathi muiru kurake makanie ni take ndikara mieri ni tari muri he mada muno ko nae no no umake aya ba utuma ku ni gwecire ndinge ba gwethere kindu kinini itikiega ai no ti daisi me biro cio kana fande udra dra choko guo we abo ni ugucoka wira we abo thio soke wira Dios que vera dive que una coro ego tire fra na indo ingi si dira igwite si dio ha ugetini abawe kire kire we na kio muiru usoke vera tondu riu tutingi hota kurekereria kire andu o uguo gutuike utari hau ni ndirakubatara nawe ni urabatara na kahinda gaka gakwa ndethe ri tiga gutika advantage ati mutuike ati riu muri ukaga na madharau ya sawa hasiki ndo agwiciria muiru ndina maundu maingi ndireciria njeherera hote gwiciria niki wethie comoka rita rĩngĩ ũgĩũka ũgoka na gĩtĩo gĩtĩo nĩ mbeca mũndũ ahararĩagwo nĩ nginya ngui ciake okay rĩu niĩ ndĩ ngui kana inyuĩ nĩ inyuĩ ngui mũndĩ Wina ya wathi kuruga rugite no akuhingurira ngiti. Ndikike ta thigo kwa kanyanya niki? Ukwirite undu uraka. Marua ma sibu, marua ma gwa kwa CDF, marua ma KDF. Wina niki kira kuna ni uroka guku. Ora guruka he. We ndukageri kundehe matawa we. We niwe wega tiriri. Ndikiriria. Niwe wega guku. Ni ndi munyeji guku. Kaji ni murata wakwa. Kaji ni murata wakwa. Ndoka hedi hita. He marua ma. Ndoka hedi hita. Kaji ni murata wakwa. Kaji ni murata wakwa. Kaji ni murata wakwa. Dio la cona di morire.
Digo, na cuando tú que tú no ibas a decir, tú que qué cate, cuando tú quién ya muiro, veces ya muiro, giri comí na queda, na maga na matano, o na si yo sigo tú que cate no es ya, ay, ya para, así me ha hecho. Niki, ¿musa que mani va a si va a si cabe muy gatibie? ¿Eh, te cuento hoy? No conozco ni a un mujer ni a un corra, ya el tío, ni que cam romi de amar que dará ya el oro ni que hubo. Okay, ni que, okay, ahora sí Martina Dena, Karibu sana. Hey. Hey, ikara, yeah. Oh, muiro. Okay, ¿cuándo hace? Asa mo tiyan oro. Hey. Hey. Tiyan oro. Hey. No kuburo kaga. And I don't know leho. Yes. Taka di na kure gasmai ruga taka. Eh? Oh. Nira kure ra. Huh? Gasmai ruga taka. Wow. Na tiga ni todo. If da fe de te ogo ni todo ato ma odo hana hari hari. Eh. O na weno wagi to masimai ru todo. Aki oragi kogo na di wagi to masimai ru for long di kure to gesi. Eh. Do ba beto ko hado ni moiro. Mhm. Udah coba dah kalau nak tahu ni, dah kau kalau yang hodah. Yes. Iya. Yeah. Modal aku kumari dia, ni mau kira lagi ti. Ni tu orang lagi ya. Oh na, ni tu orang itu ya. Wah. Yeah. Mana kau jatuh maju ke? Oh. Todo, agak biar ni. Eh. Hei, kalau tu orang kalau tu orang lagi nak kena kamu bangun tu orang lagi nak. Ah, okay. Na, agak jitu tu ready. Tu dah lihat oleh aja ni te, aku dah tu ada kau giri kanita tu gua. Nenek tu orang si gua ikara gatu matu kau tu ikan onali. Nenek nenek ni rak manja kumar dia biri. Ayat fak. Tiga tiga gua dikira monok, ni gua dikira, dikira kau dah gua somi hari ki. Ini fitur yang kau dah orang orang ke, orang ada, betul. Oh ni aku tu mili. Ni gua eh, dan ada mira. Na duda kwa ni nakali. Kwa ni moine? Ay mama, mami na wewe kuro huka gira mo. Dodo kio kaka hora ano na Chris ya pasi yote kuwe tuone dimu. Ante kuwe tuone dimu? E diu wa. Mami ya mugi ba. Mami ya mugi ba kaka. Ena wende di turanga mo domo no. Taja ni moine ante orale. Ure date ya. Ono ema ligoma ya. Ate? Ono ema ligoma ya. Okay, nanti nak aku kodi. Ni nenyer dete marigo mono. Mami ura neo nenyer dete marigo. No dena neo mone di marigo tamanya digio aweho. Oh, dogio aweho. Ni ege medi na. Tano aku kuya. Dago mami malo kono ra. Mami madi ko isio sejedi. O sejedi ni bulura aria na miaka aku. No kwa jogu aria na miaka aku. No wagi ra okoro. Wewe miaka aku ni medi. Wewe wagi ra okoro o kio nura marigo medi na mani temo ko. ¿Qué es eso? Mau kita, oh kita akan ranting kuku kan? Tiga kuah, tiga kuah dia gua. Oh dia kan orang tarik kani itu, tiga kali kaya kani itu, mami. Ni betul aku ranting besar. Todo muera ni itu ya tiya. Tu ranting itu ekodeh ha, tu dah tu kusikan orang. Nanti untuk dah dihir, tori nak kiri, arah je dia gari, oh masih di sini aje. No, ini masih di sini aje, todo na, kiri oh itu nak. Fine, orang itu di nabi hau, di nabi hau. Todo na kwa mmoja dako ta komiere todo mweke mweke doke mmo joint nuru a hetero da na ko hero da ari du wewe die unagere be pesa yako ndo kemire le hejai todo besa si akwa rena sio sigana todo ni ona dake jeriria te kana ni athi na kor kana kuri besho ya dako rete da jeriria ni in fact okay si tie kire nyigugo muno ndo ithire na thire yale milioni mwanandu tu
Agreement. To you will need a third degree agreement. Nah. Okay. Well, negwe da kuona kirea ona korone transaction isio sia fegi. To nejwe no ugugi ukarege. Nigeza uria hage dhile todo ni kajito ni tuneme tune kuala. Nona dama kadaigo kiuga ni murala nilie. Eh, kajito kia rege na kena WhatsApp. Wemu tia regia. Tu te colles tout qui est la nuit. Eh? Nous n'avons pas de courrier. Mugeto to hadara ya kanyamukare ya ito dikwaria muno mwatuneire. Gikira niki nguri. Niko to mathiro kadirio ogo mwathiro kania muratigana no ninge ndagiria kwende. Ah ni no ngoma na bakori no todo je. Ti Amerika hane te dikoisi. Niki kiru nawe. Ewe mami to. Ni mwanja kugrata. Mami mudu ona agiethaga mu. We mami kutare ono mudu agiethaga. Mudu kana uguthio jeherere. Gikana de nyika. Ni de wakuta gutiga. Nyamwe gutana tukari uhoro ucio no utuke ari wa kungenia nigetha ngikione ni atia na ngimenya ni atia kurathi na njitikie niguo na tondu wa kinjira iho ri onote guthia na mbere gu muno ri ni ndako promise ne gukurehera na no akamanya na technology ne yokire kire giothe igikenda no gutume gutuma na thimo but hado tide hawe wikiro ngori tutigirie gutore lunch Sanitary services, maudumo the map prepping works, installation, kumona nyubona ikoni goro fashigana. Yes. Ogeda kwa maudumo the meta inona prepping, nimekaga, na niregistered. Yes. Ogo kutile kudugu yate kogiyagi wate ya ganewe kate ya geto niregistered na kinya kaju. Na ogeda kwa wate borehole, kudrile ro borehole. They are there to serve. Ya, na mashoke mako installe na maudumo the ogeda. Ogeda holo wakidu teka septic tank. Septic.
septic na nyamu ngiitago biodigester. Oh yes. Ido shishio the men to get osho na bei halelile muno na nitoko muhena basi yao ni mauko makirani hau maudu mo the maternity na installation ni ya plumbing kidugio the maternity na mai na ni makwa divaisaga nikiu ngikira na ndore ungihota kuruta wiro ucio na register na thirikari ni mahea gutenda kinya ni thirikari mageka ma office ma thirikari maria manene manene yes. So maudu macio ungienda gwikirwo twina bwana Shadrack yes. Nitoku hena bashi akaikorokera ni hau na mafundi make mothe ni are na mafundi maria makoretwo ni mathuranire ni mathuranire na mono registered nake ni wokire director. Oh yes. Acio ni andora matonyitiri tutige Muyore. Akajificha kwa kwa muti. Guru wa Randi Kagonga yeye alikufa hivi sasa alikuwa nimeshindwa kutuga possible ya. Amefufuka. Ukiga meadio meke tena na kuli. Ndio uno wako ajite ko hana ni ya mudu na leo. Ni nyalibali huyo nani alikufa lakini sasa mse ndikuwa nimeshtuka. Huyo yuko msima. Kwa nini mjeni na yeye anakaka? Atirire. Amegongwa guru meti. Ati arigate. Ndio la dio taiwa wega muto. Tambe ujere atirire. Ii? Na wangani yoko kwa waga. Nwendirani li. Mami ni kaguere. Udina waku. Na wasama wasa. Ma uwe kukua kamusende. Ii? Ginyawe babu na umewe jaga. Kware mito. Kenge nguya ndira kuria. Watidadi mwine. Ii? Watidadi mwine. Natono watidadi mwine re. Mwali ni tena kaji? Ule. Kaji re. Kaji na kaudwareda. Demu ikire. Tiwe. Tu mwikire, mkariko. Hena, hena, murago ni uhikete? Ah, niko hige. Hena, hena tuidwareda gire wake. Na hena bezareda gire, temo girire. Kuguende ona tagu ikuruka nako. Tagu ikuruka nako. Waganji? Na niarasi ya dahara kamano. Kajiri vena. Tutimo githie. Na mwe nao. Ewe. Nao. Nuko ndiko horo kune kanyanya we wika. Mwe, mwe. Nire kaya kwele, hego kinya. Tadikiriria mami. Ukororia we haha ni wa ndo digital. Ndiko siya kwele. Kiriria, maudu maria mothe kaji ya domari. We ndo ngihota. Riku nye ndo ngihota. Kire, na jendu na kura. Igeza, ito isi yoko. Mami taikara woko weta kwenye edhe. Tadikiriria. Hende ya ongo liye nazi moha hale. Nuko metu ngoro wa zimone kaji. Nebe, no ni nguza. Ni nie kwendaga. Eh, bwana nani uko horinde? Ni nie kwendaga to. Nie uko horinde. Nisho nie ya, eh, mama. Nie kwira terere. Uthi waka nyanya. Turathie nawe. Tumukore nawe. Yo. Nanyita. To nuke ni wemi kabodo. O atwanthi uko kwira nganga bia gando. Turathie nawe. Mami thiko icio nawe. Mami thiko icio ni uthukite muno. Na kya nuke? Tunokania nawe. Musee naitwa Nyabuke mtoto ya nyamai nimeachiliwa na kanjo na nakuuliza musee mtu akikuja hapa kwa pomba kama hii anagonga kekere mara moja. Umegonga mara sita hata nimehesabu nikiwa hapo mtu usikakinganyia mami to uambieni wageni bila wanakanyanga hapa kwa kanjo pole pole. Musee kengere sita ni ya nini kwa kimami to ni ya nini? Noa kwenda na wahora. Noa kwenda na wahora eti moiro. Okuhoreta isiyo nyingi. Moiro pia naye mbona anapiga hiyo na nini ni mtu ya hapa nyumbani. Musee jitambulisha ni tuniruti chikoni. Mchua kama kachua yuko na tuatakaka tuchue wali wageni wanaini. Atire kanyanya, nonya baby. Tuhemu gendisa hai. Mchua siku hata ni kutengenese chai yako lakini unaisa kuruwa hata hii mandisi ujishikiri tu. We. Mtuo sisi mtu, sasa atakura hii na hendi ya nikuwa nimekutengenese ya hii musei. Atire kanyanya, kine hii nya baby. Okay, ni sawa sawa. Wenda ukikula hii usianguke na chalo. Tiga kuweka mudhuri. Ah, tia duari atide kaho kita kanao. Mudhuri ramu negera hili golele de weki tia kuwe inere yake. Mudusi ataweze. Uwe niwe musea tanaka kama hii disi ataweze. Na vile nimeona mkicheka naye hapa sikutanganyi. Hata kama ni mapenzi. Ni vile singe mutawanisha hapa biri yako. Musea kama hui kutanganyi. Musea kakima amito umekosa mutu. Nasikia ati Ismailo, nimesikia nikiwa pale nimejificha mtu osi itafuta kitu imesimama, kitu moto.
Huyo hata ukisaa na yeye kwanza unasaa muzo, mtoto amechia meno kwa kwa mdomo na mtoto ameshika kitambulisho hivi. Usee ndio iko nayo mimi sikutangani. Hebu dosi gakita. Eko uwe ekata atumia ari angia kuruthi wakimwakia haja ubuke unure mahio. Niye ndikwa jadire ndire na mundu wa marigo. Ndiro. Na mundu wa marigo. Si ndiro. Au ndio gura gondo lekia ukaiga ndogweka. Ona ndakwera ndogweka. Mami niko sinyo sokete kure stress muno. Ni wathi na kuhatiga ni ne ndi ma ni ukachi maku. Anyo tu wakao. Woka. Kwa guru kine nani. Nuka hema, nuka hema. Je. Maso na ngola ngola ho eta ngo dakunga. Masio. Na ni ndani ye. Kai. Na ni dake moa. Kira moa. Ai wetu iri atia. Rodero jithi ina munyakae muciarire no wakwira ni yoka kunjuha butosi mi haja kuja kunikatia mimi amekuja kudai unacho hivi ameingia hata mimi nimesikia simaira sijui nini lakini hata kusema kweli kulinganisha kanjo na kitu kama hii linganisha tu kanjo ni mzuri hata kama kanjo ni nono round fupi vizuri iko na kinikiviskaki hapana hii hapa huyu hata alikuwa anafikiria ni broker ya overkando nyanguiswa na kaga hivyo ndio wanavaga ti red na brown chuf alikuwa anafikiria ni yeye kibara imefika huko mdosi tabaya wewe hata kitu mkishikana hivi wewe na wende nikatanilie na wewe sijafurahia kunywa chai kula hiyo wa kai karago kuna nyamboke ni ngukua tama kanyamboke ni ngumwiciriria uria ngwika maundu ni marathumbura na kinya rathumbura yokagira rikira na kinya marateire nyina katunya maruma goro na mwere koigane wega tatanya tatanya Wewe ni nani tena? Wewe ni nani? Nyumba ya kanjo ya mdosi wangu imekuwa choo ya public. Mtu akisikia kuhara anaingia, akisikia kutapika, akisikia kutojoa anaingia ndani. Wewe ni nani umetoka wapi? Yaani kasi ya mbona huko ni kuachilia watu waingie tu. Nani amekwambia hata uketi chini hata mtu auwezi hata kubariki. Akima mtu nani nani? Wewe ni nani? Utakiri kanyanya uraginya uikara dhamiki. Unacho si mara kwanza kukuona tena. Unajua si mara kwanza kuona hii sura yako unakuja hapa ya kwanza unakuja ukiwa uchi tunajua ulikuwa unafungia kaachi macho tu hiyo yote tulijua na nikamwambia mtosi achepuke laini yako sasa umekuja uchavaa nguo una nguo una nguo saa hii na naona vile unavaa unakaa una nguo uweze hata funika nifunike nini na wewe ni nani Ni nani yokole? Ni nani wewe? Kidi noka kugwetha na ndi wewe. Usikue ni makesi ya mimba mlemeleta hapa. Kaji yuko una bahati. Sikupatia hata wakati uongea na mimi unitapiki. Na kuuliza. Nikireria nionege nini. Na mimi sifanyie mimi sifanyie hivi vile mnafanya mnasireise. Ino da etigarite agukua nyama ti agukua ciana. Ningire ndira hihi ni urathi urwa kaji. Ni na kaji. Yokagira dikira na. Kiria mara Alafu amenitusi akasema nyamboke una akili mzuri ulikuta kuoa watu. Imagine unasema tinimebeba uchawi mami mama. Utashusa niona nimebeba uchawi kutoka nyumbani mimi. Anaambia nimebeba uchawi. Ushaiona nimebeba uchawi. Mtu ameniambia saa hii. Na unajua mtosi mimi nakuanga na amani. Taratika. Michel. Tia huketi doki nani ya Michel hana hadi yeye nikigeuka. Angalia mtu yule ananitupia mkono ndani. Mtosi nimeshaka kimami tu na mguzi ndatali kwa uchawi yake hadi nikisika ikole. Ni sawa ubeba uchawi. Ati nyamboke wewe uchawi, vitu mingi ameniekelea vitu kwa nia sawa. Ati he doge joria nikigi. Ni toto ni moto wako wa wira. Na doge nyoka kuhorera okuria kwao. Akwirite tuoka gwaku agatuhura agiturumaga. Michel niki woka wena oru afuta inyanya niki ni benja isi 14 murumeguo ago bete akago baginya guo cia thini murumeguo riku
Kai wewe alarumi gana? Dira kuria murume guole ku murume wako kana wanya boke. Nyaboke ana daraigira. Osha ndusi unadikata ni munyorozi anakuliza huko na bwana wangapi? Isipokuwa kaja huko na bwana mwingine tu huko na bwana wangapi? Ndio ende huko akakumenya. Vitu bwana kuuliza. Omosa nili kurunyau. Haya. Kwa dikira security na kimekodie. Ahora, ata alikuwa anasema ati amelete kesi ya mimba akaje. Alike gwele. Ni kaje. Nasema tomboa yote. Nikashandike kwalia munoro wa ihuria kaje. Tondo akohe mundu ngia hete ihudi uyu we ni uramenya wega. Nikiriria gwele. Na sikutakanyi uchawi umesema inapepaka kwa kwa mabega na kwa mapapa tatoa. Tabodi. Sio sitoka sijui ama atakunyorosha. Mimi ni security yako. Hakuna mtu ananyorosha wewe. Mimi mwadhari mautu mamarehire itheru. Nuana. Unaona atakakaje ndio anampigia? Ndio kaje anampigia mtosi ndio huyu. Karati kaka ndio amepigiwa na madam kwa yako. Mimi ni mtimaora huta. Sina imelia hapa tu. Tiwe nawe. Ninakokesha. Atabodhi. Kesha hapa chini hata kama ni mshahara wangu nikatwe nimlipe. Kaka kwa kutabu kwa mtosi sikutangaji. Mtosi unaona bila tena nitolea mama nini? Kucha yake na iko na virus anichune aniharibu sura. Usha mwiyu tuwa kuwa weira mwe hore mwono. Toa dara kanaji rajega. Oye hule. Nyumana getumiki kude yete. Fadu ginya digi da humu ditaga na aso wa tino di mwoti tage. Ehe. Doko mwoti taga na aso wa tito doa lele. Fadu niwe wamukorako. Ni wamukorako. Wamukorako lewe weira. Hadu haine hake hawe weira. Ni wamukora. Kwa hivo deka atea. Nidiwe toro di maho. Noni ati reere. Dena evidence. Ona kai dona ena evidence ni wamurigithia metha. Atirire, wauga atirire. Ni kajini arakwirire ni oire nguo cia theinie na kio. Ena nguo cia ngiri magana meri ni una gwitira danga. Icio ni besha nini. Akuire besha ike. Na besha icio ciraciarana wiki na wiki. Ciakwiru kinya mita. Twaririe nake WhatsApp arandu makuriwe. No kuma hau ndiramunyita. I'm going to go to the city. Makoragwo na mundu wetagwo Mr. Martin Washira. Nake akoragwo kuria Texas. Nene muno. By the way, nemo ya iria nene theini wa America. Yes. Na mundu uyu akoretwo ari na wiro wa real estate where their land and properties. Oh, yes. For 16 good years. 16 years akoretwo ari akiendia real estate na manyumba. Na undu ungi uri uramakirie. He was the first Kenyan broker, real estate broker. In Texas. Tabiyoge tiriri. Mundu agathie bururi wogeni. Yes. Na kajiria ni investor, akajiria kuku, you know, akamenya maudu, ginya teri, ginya mawatho mako lunch. Ushe mundu ni jaba. Etago, Martin Washira wa Citywide. Wa Citywide. Na tugatha kena mwge koyo. Inuwa bine tugatha kena mwge koyo. Ona tuwa tuwe kakako, kia mbuga tine karulimi. Nimeni gilone kaya na kore. Imagine, mwge koyo kutikido tage broko. Ne muradime. Tage broka. Imagine, akaumago kwa kazi kutwe kazi. The first Kenyan real estate broker. Yes. Na eketo go for 16? Good years. Ogo ni kona niya America, Texas. Ni kuri miguda, maguta. By the way, kunaso. Aya, Texas. Yes. Ni yeri toga mwe. No, so, mudu weto Martin Washira, na basha kene irara ni hau,
are thini wa Texas na gutire ni mudu ni mudu wihotaneire 16 good years ni mudu qualify yes nigetha matige kuona tiriri tandu mathia America ri tondu andu matuheaga karugano okori andu mathia America makamba guthinika wa bia nyau ya tucucu tukuru in fact muiroreri nduku need gukorwa ati ugutura wi mukombori bururi ucio you make us proud witurake na toigwa kaudu. Luweni ukumenya uri ogukedia kwa report ni ukumenya uri ogwika menyeka ni indo cia ku kwendia waga kwendia ni ni ngukana andu akwa tondu maratathi ndinamo mara mothe twandikanire juke kira yothe guona worth besa cia kwa kana ni ngari kana migonda yo yani kana gugu tiga wikarire carpet imo ndo ndakai una que areje que verán y goku. ¡Nyambo que! Madre, munachiri. Madre, un millonín, un meto a wapi. Unajua bila meingia hapa kingia akupinga hodi kwanza nimestuka. Na tena bila amevaa. Na nakumbuka hiyo sura ndio alikuja akafungia kaanjo macho siku nyingine kitumwa kagani. Sasa hiyo ilikuwa kisirani. Unajua bila wamekuangaisha sijui. Kila mtu anakuja kuna msee alikuwa hapa sijui ni madeni. Sijui moyo na yeye hataki kufanya kazi nini? Mimi na mika sema nitasimama na yeye. Nikatoa wazimu walikopesha pesa kidonda hata si leo iko na mwezi mmoja. Ai! Nimemupeleka ati atemeni kile niko na uchawi kwa makwapa. Nimemwekelea mao. Dakunete. Acha sema kitu sina uchinga yangu mtosi na uchanja. Sita iko wapi na huyu mama tena? Kanjo alikopa manguo wapi? Tiga nguo guona ni sawa. Hali besha ikia kwa bile sita kwa siya shairoko. Wako ba ulihaga na faida yake. Ela ongerera. O wiki, iletaro wiki. Pesa ya chai ni ya machani chai ya malikopa ya nini? Eta kwa ya chai roko. Ati, ono wako bero ni mudu tugene girie mwere. Oh, nimele. Ugaso kia na girie mwere na magane mwere. Mbachosu pata likuwa mekopa hiyo pesa, ilikuwa inasaa, kila asubuhi inasaa, inasaa. Ilifanya togo na wasimu. Leo isi ole, nisi okaji ya kobete. Gari kwa tereri. Okay, tiweka kwa lewezi ya kaji na wei. No ni kire, deto isi hile, todo no sirage kukorona wei. No, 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 no,
Leo akobete daiwa si hakuigo kinya milioni. Sasa nikuulize. Na kobete si ngiri magana kama. Chakara tirawacha nikuulize swali. Sasa huyo anataka umulipe pesa. Wewe ndio ulikopa. Ati manalilie na. Hata hakuna hata serikali huwezi fungwa sababu ya deni ya mtu mwingine. Yaani kacho amebeba madeni, kacho ako na deni kubwa kuliko hata ya serikali. Deni ya kacho tukilinganisha na yetu ya China ya serikali hata yetu ni kidogo. Kacho ako na deni mingi gani. Ni ukaribu atirire. Na nie tutirahota kwaranelia nao maroka makajira ni maria. Tivi noni wa afishi, ino no afishi ya thirikali. Ino, nani yoto tida ato kiganero? Ni, ni Michelle mudu waki hura atea, ni. Kwero ate? Uti kwero, onati kwero. Mudu wakiri ila wikara uku waku ginya dha shigana. Udoe mawe ya. Na kukwe terera atea nega dha. Udoe mawe ya ne maige. Ala kairetu kwa hui karate ya. Ani wada uma kune nani udo waku. Ni gui karate ya, shifu. Ni gui karate ya. Deu. Umu tirele kato lutewira na thayo. Uma, taumu odhie. Uma odhie ni umana shuguri ikishi ya hui karate. Shifu. Dauga ume odhie. Shifu. Ni denyi hia. Takuni hiria. Eke dee kiraoni. Nyuma kwa kanyanya kuradura. Kuradura ki? Besha siyakwa. Na dareda, titare da kuja liria, dareda kuonyo na dira igira kuu, ona ginya ahuriti ya ginya mudu wawira. Mwaguta neita kumuke kubandira? Na kanyanya? Ni mudu uri wetu wa kubandira nake, ajira adhimu shigere besha. Nale uye ti mudhuri yo kike kori diyo kongwe di yaa kori ya kanyanya ki. Aje ile di mushigire besha. Wanataka kusasa wanapanga aje. Uwe usichari. Mutetesi wa mnyonge ni Yesu Kristo. Onea Jehova Mosese mienya saa igaki. Mungu atatutetea. Wase kusituka. Kani kikuletea chakula tuanga. Mutu kama uwe likuwa mekucha hapa uchi ya mefunga manywele hapa kucha ametengeneza anakupatia stress. Musemu mimi hapa alikuwa amekucha ameshiba hapa nimpatia chakula akasema kosa wewe unashinda hapa umejikamata hapa uko na deni ya kanjo. Mtu awezi kufungwa sababu ya deni ya mwingine. Deni ya kanjo ni ya kanjo. Yako ni wewe uko na wewe ulikopa huyu mwanamke pesa. Na hiyo mangu alisema ananunua hata huyu tena yako na uongo. Ushaiona kanjo na nguo ya 2200 kwa hii boma. Sasa hivi atakuokelea hata madeni yenye iko sababu anachua kanjo yuko. Tuombe Mungu tu mambo yako itakuwa sana. Nikikuletea chakula mamiga akima mito tuonga. Kamata ugali saga managu umo gusi kula hata ugali ya mwipi. Leo ule ni urakijira macio motheri. Ungicoka tuke tutahwo kinyana yo tahirwo ho wikombori. Yani pia mimi naweza mabiga kieta yeye wetu wetuwe si eta tawabu ya madeni mimi siwezi pepo. Lakini mwanamke acha kuja tena kwa hii bomba. Acha hata huyo hata mwingine aseme sasa anakuja kudai. Nimesema nitasimama na wewe. Unaona hata vile nimekugeuka hapa juzi nikaanza kukasiri sasa hivi nimeona hapana. Mtosi nikikugeuka, kaachoa kugeuke nani moyo kwa kete mweusi akugeuke. Huyu wa vinyasa kugeuke. Ule msemo mwingine ule unakaa avocado ule broker ya avocado akugeuke. Mtosi utabariki. Mimi nitasimama na wewe. Mtoto yetu atasimama na wewe linki hizo wote tutasimama na wewe usichali. Atatile tu amejani yake megukanya hapo ke. Wajira wakobeiro bia no. Niti ninakobeiro nini ndakobeire kaji besha. Tukoreto tukiaria WhatsApp. Arashoka rakira. None aranyandikire message aranjira thiku ikanyanya. Joe besha kuriwe. Urathi kuya besha gwikanyanya tondu mugukomberie. Kukota ngithikuri ucio wa gukomberire. Ngithikuriwe tondu ndari guku. Wathi gwa kanyanya ri. Wero ati. Nikuhuru hurirwa ni muruti wa wira.
Leo ni ngi muruti wa wira ukira ku. Ndio ndio ni anga niwe security ya kanyanya dui. No igihuru ate ngithikura ndura besi ciaku. Haya. Leo ni ureda nguteithia ate. Ni ndienda undeithie nengero besi ciaku na kuhuru. Haya. Marata diwe na mu ni mwandikanire ka no besa wa kombanire. Ni twandikanire no ndire no mu. Leo we nguteithia ate hatari na evidence. I'm going to go to the house. Wacha kufikiria maneno ya kanjo. Utakonda hapa utakonda wacha nikwambie. Mimi hata Joseph baba Joseph nikwambie acha hii nisumbua. Mwanaume hata ukimweka kwa fridge ataharibika tu atakaa kama ule nyama ameosa. Wacha nikutengeneze. Niyo na nyaboke ni drama kionika aji. Edi kaleta na nithiaga. Ni madeni, madeni maya na ni madeni to. Hapo kanjo acha kusumbua. Lakini unaona kanjo ndio ameleta hiyo structure yote. Ndio ameleta foreign investment yote. Akaniarapo. Kaleta yote 4,000,000. Sijui nini lakini tulia. Wachana na mtu. Wacha tuombe. Nimekwambia nijifunge siku ngapi? Nitakuwa nikionja kidogo asubuhi. Kukumbuke kwa maombi. Lakini kujifunga nao mtu nimekwambia nyaboke ni ngumu. Wacha nikakukorogea chakula. Ne no dijuke na maratathi. Wewe githirire uriuka na maratathi ri. Tukambia uhoro ucio hau. Nanyi uria ngagutethia. Okay, tareke nyambe ngurie. Todo ajira kaji dare kuri kari kuguku ari utangimweterera nginyoke kaji maju ateya maju dagoka ndio pawake nikio kirato miri ya gutume gwake fata wakwa ni besha na damu itetora ndumire gwake ri ni ngiri utage guti ogwo dage kuira wethi uke na marata thi tukorona evidence imenye kuria ngwambia guguteithiria riu tugathi guthita kuotia thire ka guthitanga kuhu meri yokagira dikirana kiria mara teina gina classic le kuna murumoro uramba kugagurwa na kahwa nona tagaka ndiranywa ukaheo kahuo kiingira tulathire na kaji ko utogethikwenjo kaji aranywa ka mbere aretia kangi so mari no ndo wa mwanya nigetha ukihakwo ugikoma saji no ugikoma undu maria mangi mothe urenda ugakorwo ni wega gurite kahwa na ucio ni utungata wa mwanya mari kuria thini wa Narumoro town ni Narumoro na ona wathie hau ni ukugagurwo na kahwa ucoke uheo utungata waku na njira njega na njira theru ona ni ndirenjirwo ndirekwo tumasaji ndirahakwo ndae ndirekwo tumaundu turia tuothe ndingienda gwikwo na uhoro uria ungi mwega menaguo ni ati soon and very soon ni marahingura Hair and Beauty College na registration ni ongoing ukwaranĩria na namba icio cirathiĩ hau ũguo nĩ tũgwĩkĩra namba ciao hau nĩgetha waranĩrie nao ũngĩmenya ona no sponsor mwana ũrĩkĩtie cukuru arĩa othe marĩ na Rumoro na arĩa othe marigicĩirie na ũngĩkorwo wĩna ũtungata wothe ta wa gwĩka ũhiki kana wĩna birthday kana wĩna ũthoni kana wĩna ũndũ ũngĩ wothe ũrenda gũtungatĩrwo marĩ na ũtungata ũcio na nĩ mũkwaranĩria nao na magwĩkĩre na mbei njega mũno na tũgakena nĩ tondũ wa ũguo Hey mam, kwa nini? Umestuka hivyo? Sasa sina ubaya, hey. Umekuja? Muna, si tulikuwa tumekuja mimi, si nimeita mtu umekuja. Ama kwani si mlitumwa message, kwani uko mbali? Nakumbuka niliona na hata siku sijui nini, hata nilifikiria ni resort. Ndireciragia ni resort, shebu. Okay, nendronire ni muguka. Haya, shukuru kwa hana atia. Ni mzuri sana. Umependa? Yeah.
Mr. Neme, you are class teacher. Kwa sawa tu. Ah, tumiongea. Netualitie nake. Na akajira ni urathi na mbere wega. Mm. Na nini ndagikena muno muno. Mm. Ko monoraiso? Ah, hiyo hakuna shule. Ah, shule ya ndio maudu macio. Eh. Eh, at least ndo heja ndo hejete. Idio ndejega. Eh. Mathomo ni mega. Mm. Macio ndo miro resort na ngakena. Ah, ndagikena muno muno muno. Hii ngwiciragia te ndi maudu bari urakiigo bagithia bia. No shukuru ya ndi maudu ta macio. Eh. Da kwira nyaboke akimenya uri guko agukenda nyaboke aisa kaga kiba mito chaniambia mtoto akoroga lakiba mike mtoto mtoto bani bani mtoto mtoto bani kwa mgongo mimi tu anabebaga vitabu kama 100 yamechoka sana uyole hey mami nimefurahia kuona hii akae mtoto yeye wasikire wasikire nikufunga wasikire amefunga shule wakoli umekuja wasikire umesheka kucheka inaitaga hivyo nimefurahia inaitagwa blazer na wewe ni blazer ndio hii wamevaa shule bado ni ile tu ya Baringo Baringo primary Baringo secondary school ah hii ni Baricho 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 ni watoto wazuri wale wachomagi si Baricho ndio Baringo ni ile iko na kuru kwani Baringo ndio Baricho Baricho, Baricho, Baricho wa wachomi. Iko, ekiria, ekiria nyaga. Kagio. Kagio, kagio, Baricho. Kai, akini wame kwa kina maragi. Wacha ni ulise, umekucha kwa amani ama kumefukuso. Ai, mko amani. Hakuna kufukuso. Muko military? Militam. Haa, ni mili. Ndiyo hiyo. Military family. Mami nimefuna. Nimesikia isa kikagi. Ulejiu kiu. Aiso kindiroho yangu. Watoto ya kanjo niroho ya nyaboki. Kari. Nimefurahia babi. Nikutengeneza nini? Oyo, ndani kidogo tangu. Na hata Isa kinimeona ni roho yako. Wewe ulikuwa atukaongea sana. Nimechangamka. Changamka, changamka, changamka. Yeah, nimulete nini mtoto? Ni wewe ndo naona kende wewe twara kuwa menye ni kia. Nikikoni nimefurahi. Tu na maneno acha niongee na mtoto kidogo. Baricho! Mimi tare sabes. Ukia moria kana niagite na arata. Marafiki? Ke moina chosi pati bomani wote nyanguru yote. Ukia moria ndio wote ke boricana. Ah, kaka. Hapana, hiyo ni ya boy si beri. Oh, kwa hivyo wapatani na kina mungina. Lakini wako na kila sticha wao. Kila sticha mwalimu wako wasima. Yeah. Ukirudi shule wambie nyaboke mtoto ya nyamai. Mustiana yenye unajua. Mie takula isi sema mustiana wakazi. Labda aseme tata yake. Kuna miaka unasara ya mtoto umule umule. Akuite anti ama tata. Kitu wesi ni hita ni shosho. Unajua miaka nao sijapikisha ya mshu. Kata nitengenese mtoto kitu. Baringo prima ye. Baricho. Barifo secondary. Baricho. Baricho secondary. School. Ah, si secondary inaitwa high school. Oh, ni high. Ni national school. Oh, ni national. Bado unacheza wewe. Ni diaspora. Sawa. Acha niangalie mtoto ni mtibu. Oh, yeye. Kama unajua sitafurahia kuona mtiku nimetosheka na yeye. Sisi wana kwaya, kitota kwa kwa, yoto akalibisa, aisako, aisako, katika, mamisi mkatika, aisaka, aisaka, katika, aisaka, madisi, aisaka, chitoke, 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 mami, kapito, kapito, siko nimeleosheka na ye, hee, nimefikai, kakika chini baba. Ni mure ure date dure dabi agisejie. Ona batisi miko naona kule hivyo lakini achatawa mkono. Nasikia tu kuona mtoto. Kama afikisha miaka 60. Ah, 60 ni ya baba yake. Na mimi nasesha mtoto. Unaenda wapi? Unaomba. Eh, tunawe. Nasikia ta sauti anatoa siku hizi hata bila kacho tunasikia tuko na mama kwa boma. Ende kuna mkono. Basi tu hata hakuhia gore na kiha. Hata dina mena kia kitu na nakufanyia hivi. Hivi ni kusema kanyangi ya kanyangi. Oh. Hakuna kitu baya, mtoto akuje military wiki mbili, alafu na umuonyeshe husuni kwa mbuni. Anakaachiri. Sasa ndio mtoto wetu ameingia. Kula na amani. Honga bandisi tukarage ugali. Kuroge ugali haraka haraka na uji. Na kanije dete katie dete kiria. Tukupikie nini baba? Asa, dakia soye kulia kila kitu.
ile unajua vile ameingia hivi akisema nataka akisema nyaboke koroga uchi na koroga akisema sienda kwa kisiagi kwa kasiere chugu na siaga mimi nitafika ile kitu atasema akisema mchele unajua anachua kama mtu anapenda mchele ndio nitafika ndio haya hivi niko kule kile uko kwa sababu kukaa tu karibu na yako nikaone visiangalie lakini mtoto wetu lakini akifa mtu mtoto baba ya